رمضان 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 ndio mwezi wa kuchuma ulo na nyingine ama ibada tufanye vyema Ramadan tuwache soyataka karima ndani ya mwezi mwema Ramadan ukeshe tukifanya ibada Shifa dani ya Ramadana Tusomeni Qur'ani Tuswalini Yamani ah, Wa khushu'i Mola taleta shifa Ya Rabbi taqabali Sumu zetu ah, Wadilifu kufanya watakiwa Usiwe ni namba moja kutengua Maamrisho ya mola unakosea Mkeo unamwapina Gazini unaelekea Mkiweza unaelekea Vyema haja tukatambua Mwenye Ramadhana Una njema njia Mwadilifu Mwadilifu Wawakesawia Wawakesawia